na hii barabara ya C41 nikiambia watu wangu baya anali saidi wabona kukamala na mwola homzo lakini ikhabindai olahanu kumweno wabira kuo shingalo kuchenda kutia paka mstate house kunye kwa shingalo kutia kunye chai shingola zihama lemle chai wanjeta umkambi yaka mle chai ama kristo vano wosu kwenye lukunye kwenye chai ta kutukiza mstate house chai ta umuhanda kuno na kukhabanga kubolanga katalolanga ndapumotu inzu niya olera mbolanga esa alakana ya hasinyika ya nulumuanda ni elu inzu itie lakini dongene nishina mwanda inzu nishi mkono ngaka ndalomba katse yini so kwenyanga mkundio mkono mle lomkongo wefu natiro lomkongo isha mle kukusa alakana mle kukusa alakana mumanya hirukulio khabanga wako labidi nende gabana mabuzia kufala no mruji fako umundu wa kunya sinja kuno wa mlonda watia baadu wa kaisi na njila ino wia kontrakta batano bakole pre-site visit haba China batavu na haba Afrika mifubabidi isayo kufungu na tenda habla kumundu wa apply umuanda kuno ta kandu wa atu wa taizo wiki kwa yungu la setanu wame nye muanda kuno ashindwe abakandu kore ni kukana muhanda kutu baruma tangazo muhanda kule uapply kile ni kuba abantu atia ngira bashimtimba simuno ngazimba kufana anga mubi ngisho muhanda kubere na sitabu ya kunyola so kile ni kwa gavana na gavana kupire oryo okubara okuheresia abana befa bebule kasi kana siamu CDF niiza pesa no kushimi ko CDF kachira kata basa ni mlawata kuizo kwene si abana bebule ama pesa bkhole gas Clovis Shimanyula toto no mwana mrichina khandi no mwinzi lo mudai khandi no local khandi wa andika abana be no tia lukuyani yo toto ulobela ahero zatamuzi na kule kata ba wa China na mbe mshieno bya kala mno bano injira ino tota hero afoi eh chikali kalo eh romruchi ya tanga wa bolo mruchi ya tanga na bolo mruchi ya bantu bali okunyasia no ka bo mchai na bo mchai na toto bo wiba chila kama fura no fura langa kabisa eh kuna wakati kuna bana toto kunya hapa mbele sifo tu wangu fanye nini upewe ufanye mshieno mruno kota wera manda kuno Pati kwa rewa president kwa nabu mwanda kwa C41 kwa hula nurame kutepoka nambacha kwa mbushie musikoma kwa jumanda kwa eno kukwe president nabu wanambu nimesikia iyo barabara tumeka kwa budget kula hawa contract lano sayo wako la re-advertisement kula wala president iyo barabara ifanyo na mjena wetu hapa tutuwa na wazo yokazi Hizi wana totota kufikia debe kule juu. Kanya la. Hii barabara, njini kama jamaa ambao mnajua local terrain hapa, hii barabara ipatiwe local contractors, kwa sababu tuko na imani na njini.